Ah, amanhã limpo. Tumbo. É? Tumbo. Fica kazi. Sasa. Naomba, naomba ni wasalimu wote kwa heshima zote kabisa. Sawa sawa. Mie ni kijana wenu, si mnafahamu? Ndio. Na mimi napita hapa miaka yote isipokuwa hii miaka mitatu iliyopita, sio? Ndio. Sasa nimerudi. Na kwenda nyumbani sasa hivi. Ndio. Najua kule wanasubiri wakaone hivi yalikutokea nini mtoto wetu, si hivyo? Ndio. Waona kwenda? Ndio. Lakini naombeni sana. Utarudi wakati wa kampeni. Jipangeni tuje tufanye kazi ya kukomboa nchi yetu. Sawa sawa? Sawa. Jipange. Tuko kama mama. Haya sio marahisi. Sawa sawa? Ndio. Sinafahamu? Ndio. Kazi itakuwa ngumu lakini lazima tuifanye. Sawa eh? Sawa. Wanawashukuruni sana. Mungu awabariki. Tutaonana tena. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Haya asante. Mshuke ngoja ngoja tu. Hapo chapu ya. Ah asante asante. Nasoka. Mbele basi. Ah mimi mtaki kurudi. Basi basi. Ah ni ali waje. Sasa jamani. Mbele mchuchumali. Hebu sikilizane basi. Uraga yena. Nacha. Okwe ndio mahambe. Sawa. Mwendo mpama hori. Pali yo. Oh yeah, no, we're Matthias. Oh my son, I'm a father. Oh, yeah. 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 Oh, Kwende mahambe pali yoi. Nasoka. Ni mupanga. Nutenke anga kunyinye sawa ni mupanga. Sawa. Nawapenda sana. Tuko pamoja. Kwende mahambe.